kukuambia kila wiki mimi naingia kinamna, yani kila siku naingia kinamna hii ama vipi? Umepata ngoma nzuri kutoka kwa Jonathan, Amazing Love, ni msanii fulani ambaye anapiga gospel safi sana na ni mtu ambaye amekuwa na mambo mingi sana katika historia yake. Sababu nimejaribu kumfuatilia na nikapata ni msanii ambaye amefanya vitu vingi sana katika historia yake, lakini muziki mkali na maana tunaicheza Nite Bullet aka The Barbers, kupenda Nite Bullet aka Stunners. Tuliambiwa kuwa sisi kama Top Set Show tunaelimisha, tunakujuza na burudani pia unapata. Tuko live kila siku ndani ya Y254 kuanzia saa 12 hadi saa 1 Tuesday to Saturday. Tunaleta watu tofauti tofauti katika set zetu, sababu tuliwaambia sisi kama Top Set Show kila mtu ana nafasi ya kukuja na kuonesha kitu ambacho anakifanya. Wewe ukuwe msanii, ukuwe acrobat, ukuwe mtu ambaye unavalisha watu, ukuwe ni mtu unafanya, unakaribishwa sana ndani ya Top Set Show na tunaweza kupiga mastori na wewe. Na usisahau kutufollow katika IG, Facebook na Twitter kama Top Set Show. Na kama show inaendelea kali kama hii, unataka kurequest ngoma yote ama unataka kitu yote ambacho unataka kufanyiwa, unaingia katika page ya Y254. Pale kuna poster ya msanii ambaye anakuwa naye na unaweza kucomment kwenye unataka, unaweza kurequest ngoma yote ambayo wewe unahitaji na tukaweza kukuchezea. Na kama tutaicheza leo, tutakuchezea kesho kama kawaida. Kila wiki mimi kila siku ninapokuja nakuja na surprise na nakuja na artist wengi. Nilisema lazima chipukizi mimi niwapatie nafasi ya kuonesha kazi zao, sababu hawana nafasi katika TV nyingi ambazo zinawapatia chance kama hii ya kuonesha kazi zao na kuonesha talent zao ambazo wao wanafanya. Na usisahau watu ambao wanafanya mimi nang'aa hivi na nakuwa na swaga ya kinyamwezi kama hii ni Lodeki Collection, ndio wanafanya mambo ambayo tunafanya kama hivi. Ma vipi? Pata mziki alafu tukirudi tena utajua niko na nani katika set yangu leo hii. Yes. Bro. Mambo vipi? Popo bana. Ama vipi? Tumepata ngoma kali kutoka kwa Mugure. Ngoma inakwenda kwa jina kama Messiah. Nite Bullet aka The Barbers, kumenda Nite Bullet aka Stunners. Kama kawaida, tulikuambia kuwa sisi kama Top Set Show tunakuelimisha, tunakujuza, burudani pia unapata kama kawaida. Na katika IG, Facebook yetu na Twitter unaweza tupata kama Top Set Show. Unaweza comment anything ambayo pale unahitaji kupitia sisi tuweze kukufanyia wewe. Tunapatikana kila siku live ndani ya Y254 kuanzia saa 12 hadi saa 1 Tuesday to Saturday. Tunaleta vitu vikali vikali pale na tunaleta wasanii kibao ndani ya set waweze kuonesha talent zao na waweze watu waweze kuwajua zaidi. Na tutakuanga na mada kibao pia. Na tusema sio lazima uwe msanii peke yake ndio kuwe na nafasi katika Top Set Show. Mtu yote bora unafanya kitu ambacho inasaidia jamii na anything. Wewe na wewe video vixen, wewe ni mtu unafanya biz, wewe ni mtu unasaidia watu, unamotivate watu, yani kitu fulani unafanya mtu akikuona ama ukimwangalesha anaweza kunyoroka kama kawaida. Unakaribishwa ndani ya Top Set Show na tunaweza kupiga ma story na wewe kabisa. Naitwa Bullet aka The Barbers. Wewe unaitwa nani? Papa Jacobs ni msanii wa nyimbo za injili. Yeah, kufanya gospel music. Okay. Papa Jacob, katika industry wewe umeanza una muda gani sasa katika industry ya muziki? Sasa hivi tangu nilianza kurekodi ni miaka mitatu. Oh, katika industry una miaka mitatu. Ya, lakini muziki nilianza kitambo sana. Kwa hivyo umejaza album. Nyimbo ziko nyingi sana. Yeah. Okay, kitu ambacho umekuja kupromote leo ama kitu ambacho unataka watazamaji waone kutoka kwako. Umekuja na muziki mpya au umekuja tupige story tuongelee mambo gani na gani kakangu? Leo nimekuja na video mpya. Nimeifanya siku chache zimepita. Yeah, so ni kazi nzuri ambayo nimeishughulikia vizuri pia. Ama vipi watazamaji, tumwambia karibu sana. Leo tuko na Papa Jacob ndani ya nyumba tumejaajaa na ndio maana unatuona tuko hivi. Na nawaambianga kila siku, ukitaka kung'ara kama sisi, nenda tu katika online ama wapi, tafuta Lodeki Collection na utaweza kung'aa kama sisi katika set yetu kama kawaida. Usisahau kutufollow katika IG, Facebook na Twitter kama Top Set Show. Tunapatikana live kila siku ndani ya Y254 kuanzia saa 12 hadi saa 1. Papa Jacob. Yes. Wewe nataka, unajua mimi nasemanga wasanii lazima wapendane. Sitaki kukupatia hiyo challenge. Sasa. Na wewe unasikia wasanii lazima wapenda? Lazima upendane. Sasa nataka ushow love, patiana muziki ya msanii mwingine ambaye at least ngoma yake ikichezwa at least ina utanichezea nyimbo ya wimbo wa Guardian Angel. Kuna wimbo wake mpya umetoka unaitwa Size Different. Yeah. Wacha tupate kutoka kwa Guardian Angel. Afu tukirudi tena utaweza kumjua zaidi Papa Jacob. Papa Jacob. Nite Bullet aka The Barbers, ukipenda Nite Bullet
aka Stunners. Tuliwaambia kuwa sisi kama Top Set Show tunakuelimisha, tunakujuza, burudani pia unapata. Ama vipi? Na kama kuna anything ambayo sisi tunafanya kinyume na wewe wenye unavyopenda, unaweza kuna right ya kuturekebisha sisi na tuweze kunyooka vizuri na tufanye unavyotaka. Sababu wewe mtazamaji ndio umefanya sisi tuko hapa, na bila nyinyi sio sisi, na bila sisi nyinyi hamwezi kapo katika screen mkatutazama sisi. Show kali kama hii, kutaka comment anything, ingia pale katika page ya Y254, utaona poster ya mshikaji hapa, na unaweza kucomment hapo chini na uweze kusema kitu yoyote ambayo unahitaji, ama unaweza uliza swali kumhusu, ama ukirequest ngoma, sipo kupigia ngoma sasa hizi kwa kupigia kesho, sababu nyinyi mafans wetu lazima tu deal na wewe kama kawaida. Papa Jacob. Yes. Unasikia jina nimeita na nguvu. Lazima. Sasa ndugu yangu, nataka mafans wakujue vizuri, sawa? Yeah. Wewe ni mlelewa wapi? Umekuwa wapi? Yaani umelelewa wapi? Umekuwa wapi? Na nini ilifanya ukaanza muziki? Wacha tuanzie, wewe ni mlelewa wapi na nini ilikuinspire kuingia katika music? Kwanza mimi nimezaliwa kule Western. Place inaitwa Busia. Mimi ni mlio wa Busia. Yeah, nimezaliwa kule, nimelelewa kule, nimesoma Busia. Yeah, maisha yangu yote imekuwa Busia, changamoto. Naelewa. Okay, sasa mziki ilikuwa kwa vipi kwanza kuimba mziki za injili? Mimi nimependa mziki tangu nikiwa mdogo, juu nimelelewa kanisani. Mama yangu anaimba kwaya hadi leo. Yeah, anaimba kwaya. So nimependa mziki nikiwa shule, vile vile kwaya shuishi ni school kwaya. Ya hivyo hivyo nikaenda kuingia chuo kikuu. So nyimbo nikaanza kuandika nikiwa chuo kikuu. Yaani nini, nikiwa high school. Yeah. So lakini sikuweza kurekodi. So changamoto nyingi pia baada ya shule nikaja Nairobi. Hivyo hivyo ndio nikaanza kurekodi. Okay. So kuna studio specific unafanya nao kazi ama unafanya kazi tu? Uko na producer wako specific, yani umesign mahali ama unafanya kazi kama wewe bado? Sasa hivi nimefanya na producer mmoja, sijafanya na producer wengi. Ngoma zote hizo una ngoma ngapi wewe? Ngoma ni 3 ziko pale YouTube, unaweza enda uzicheki. Ila ile video official nimefanya nyinyi niko nayo hapa siku ya leo. Ndio. Ama vipi, usicheze mbali, uko na Papa Jacob. Na Papa Jacob ni mtu ambaye unamwona tu ametulia hivi na unamjua zaidi. Vizuri msanii akija katika set unaweza kumjua yeye ni mtu mzaliwa wapi na anatoka wapi. Ni vizuri akijiexplain. Ndio at least unamjua huyu ni mtu amepitia mambo gani na gani. Papa Jacob. Ndio. Changamoto gani na gani umepitia katika music before ufanye video na before uimbe kabisa? Kuna changamoto wasanii wanapitia, umepitia gani na gani? Changamoto ziko kibao. Ya kwanza ni fedha. Unaweza pata una pesa kuenda studio, uko na nyimbo lakini hauna, unaona, hauna pesa ya kupeleka kwenda kurekodi video. Na unajua sasa hii industry ni kukuja na kitu poa. So unapata the more unataka kufanya kitu poa, ndio the more unafaa invest sana na get. Ya pia muda wa kufanya hiyo kazi pia, unaona. Juu unafaa uhustle, after hustle ni kuja upate kitu ya ku boost muziki yako. Yeah. Kweli kabisa. Tuko na Papa Jacob ndani ya nyumba, ndio tunapiga masori, yani tumejaja. Usisahau kutusubscribe katika YouTube, alafu katika page zetu uingie katika page comment na ushare na utulize swali yote. Na kama wewe ni msanii ama wewe ni mtoto unafanya anything pale nje, unaweza request kuja kutembelea tukapiga masori naye. Wewe ni demu unafanya busy yako yote, ama wewe ni hustler fulani unafanya vitu fulani. Sisi tunaleta watoto watu wa mjengo katika set yetu. Naweza kujielezea na waweze kujisupport pia upande wa kazi wao, na tuweze kusaidiana na wao kama kawaida. Nite Bullet aka the Babo, sipenda nite Bullet aka Stana. Usicheze mbali, tuko na Papa Jacob, utamjua zaidi na uko vipi na na plan gani next na nini ambaye anafanya saa hizi apart from music, utamjua zaidi. Papa Jacob, yes. Piane muziki gani? Ama nikuchagulie mimi? Wacha tupatiane wewe Harmonize ambaye inaitwa Jeshi. Alafu tukirudi tuko na mshikaji ndani ya nyumba kama kawaida. Tumetulizanga. Unanipenda. Watoto umenibariki, unanipenda. Unanipenda. Papa Jacob, yes, hiyo ngoma bro imenigusa. Yaani uliomba mke Mungu akakupea. Kumaanisha ushajitangaza tayari. Songea karibu. Amna mtu. Ama ni message tu nilisema acha utoe. Yeah, ni message tu nimetoa. Kuna yule mtu ako katika hiyo hali. Mungu amembariki mke, amempa watoto, unaelewa? Yeah, so akisikiza yenyewe anaambia Mungu asante sana. Ngoma ilikuwa vipi katika ngoma? Sababu kuna watu anaweza kuwa ameona lifestyle ya mtu akampatia story.
Sasa nipata unaweza ona mtu anapita kama huyu jamaa anapita, sasa unaweza ona mtu anapita hapa. Ukaona kama kuna mtu anaamekaa pale anakutazama. Na ukamuona venye yako kama anateseka kama kuna shida uko nayo na ukapata story na ukaandika. Wewe ilikuwa nini nini mpaka ukaandika hii song? Hii song mimi nasema baadhi ya mambo ni vitu zangu mwenyewe kama nilikuwa naambia Mungu asante kwa nyumba ya shukrani. Ya ukiona pale naambia Mungu umenilinda kutoka utotoni, umenilea like unaona hadi kufika mahali nimefika, umenikubali, umenipa kibali, unaelewa? So inakuwa ni ilikuwa ni shukrani ilikuwa nampea Mungu kwa yale ambayo amenitendea. Okay, show ni top set. Show tulikwambia utulie, tuko na Papa Jacob ndani ya nyumba na ndio maana tunapiga ma story na yeye na tunafanya mambo kibao. Msijali watazamaji, mnasikia kelele kelele, kuna mafundi wanarekebisha huko. Kwetu leo mafundi wameingia wanarekebisha. Sasa inabidi hatuwezi kosa kufanya show sababu yao. So kila mtu afanye kazi yao sababu ile pia ni kazi. Ama vipi? Nite Bullet aka The Barbers. Ukipenda nite Bullet aka S. Na tulikwambia kuwa top set show tunakuelimisha, tunakujuza na burudani pia unapata. Tuko live kila siku ndani ya Y254 kuanzia saa 12 hadi saa 1 Tuesday to Saturday. Papa Jacob. Yes. Handle zako unapatikana vipi? Mimi unaweza nipata Facebook najiita Papa Jacobs. Ukienda Instagram papa.jacobs. YouTube nipate kwenye Papa Jacobs .ke, Papa Jacobs KE. Ya kila mali ni Papa Jacobs. Okay. Papa Jacobs, pengine kama kuna msanii pale anataka kufanya naye ngoma sababu nimesikia mwanzo umepiga gospel safi na ni kitu ina message. Msanii anafaa kufanya process gani ama anafaa ngoma yake vipi ama anafaa kivipi yani ndio ufanye naye kazi? Mimi bora ngoma ikuwe ni sawa, namsifu Mungu. Na ikuwe safi. Ikuwe safi kwa maana bora inamtukuza Mungu. Enjoy tufanye kazi. Okay, mafanzo wako nataka kujua saa hizi plani yako nini katika industry kama msanii? Watarajie nini next kutoka kwako? Hey, mambo ni mengi. Kuna kazi nyingi sana ambayo wanafaa watarajie kutoka kwangu. Siwezi waangusha. Kuna kazi mingi ziko zinatengenezwa. Baada hii kuna zingine zinakuja very soon. Ndio. Ama vipi? Papa Jacob, kuna wasee pale wanatutazama na kuna mafansa na then kuna wazazi pale wanatutazama. Jambo la mwisho unaweza waambia nini? Mimi naomba tu kuwashukuru mafans wangu wote ambao wananisupport. Mungu awabariki sana. Wale watu ambao wananisupport kando na mafans, kuna pia timu ambayo iko nyuma yangu. Kuna pale timu ya watulivu, Tulia Records. Nawashukuru sana kwa kazi yenu ambayo mnafanya, support yenu kuhakikisha kwamba at least tunasonga mbele. Pia nataka kuwashukuru Top Set crew ambao pia lazima niwashukuru juu hii nafasi mmenipa. Ningekuwa la mtu mwingine, lakini nawashukuru pia kwa kunipea hii nafasi kuongea na mafans wangu. Asante sana. Yeah. Ama vipi, tuko pamoja sana, tuko tumejaajaa ndani ya Top Set Show. Tulikuambia kama labda kuna kitu nataka kuuliza Papa Jacob ama kuna comment pale, na kama umechelewa tu unaweza ingia hapo, kuna poster yake hapo, unaweza kutuma request yako, unaweza ku comment hapo anything ambayo ni swali yote unataka na sisi tunaweza tukamuuliza, ama kitotamo kama request ngoma, unaweza request ngoma yote hapo na sisi tukaweza kukuchezea, na usipoicheza leo tunaweza icheza kesho. Kama kawaida sisi tuliwaambia kuwa tunalea, tunakujuza na burudani pia unapata, na tulisema watu wote wana nafasi katika Top Set Show. Watu wote wana nafasi ya kuja na kuonesha talenti yao. Mimi mtu yeyote, wewe tu DM tu. Tulize unatakaje na unatutembelea na sisi tunaweza kukupatia nafasi kama wewe fans wetu na ukuje kuongea na uweze kuelezea historia yako yoyote. Mtu yeyote, sio lazima msanii. Sisi tuko salama kabisa. Papa Jacob, anything unataka kuambia watu, anything? Mimi naomba mzidi kunisupport Papa Jacobs. Ni mimi kwa sababu yenu. Kwa hivyo support yenu na I value sana. Ya mzidi kunisupport na mniombee na Mungu awabariki sana. Yeah. Kabisa kabisa, mimi nataka kupiga kwa watu wangu wote. Kuna wasee, kuna crew pale, kuna wasee wa studio pale. Sasa hizi naojua wana check show ndo wanafanya, sisi tunaenda live katika mitambo. Alafu kuna wasee wangu, crew yangu pia ambao wana shoot na wana edit pale, watu wote na wakubwa wangu pale kina Jackie wote. Napiga big up sana na siwezi sahau kina Lodeki Collection ambao wanafanya sisi tunang'aa katika set. Wanafanya kila yani tunakuwa wasafi zaidi. Na Eric Wanu shambao anafanya sisi katika vichwa vyetu, japokuwa nimefunga Arafat. Lakini ukiangalia vichwa vyetu tunang'ara fresh, tunanyoroshwa ngozi zetu na kuwa safi. Ni Eric Wanosh ndo anafanya mambo yote. Lodeki Collection na Eric Wanosh, big up sana na crew yote ya Y254. Bro, tupigie gwa heri. Kidogo. Pimia tunapimia kidogo. Pepeta pepeta tunapepeta kidogo. Safisha safisha tunasafisha kidogo.
kidogo. Pimia pimia tunapimia kidogo. Pepeta pepeta tunapepeta kidogo. Safisha safisha tunasafisha kidogo. Kidogo. Nasereka dogo dogo zero pressure. Wesi mema na bado unaitisha chesa.